Diomo, leo ni Friday. Hata ujawekelea moture hapo. Chemusha kwanza. Chemusha alafu tutawekelea sasa jioni. Ndio hivi ndani. Vizuri. Jose, habari ya leo? Customer, habari gani? Hai, poa poa. Uko salama? Niko poa kabisa. Leo ni Friday, naona umekuja mapema. Lazima tukule nyama leo. Uko na nini? Nyama iko ya ng'ombe, mbuzi, kwanza leo hii ni doba. Hii ni doba. Unaona venye iko ni fresh, hii imeletwa sasa kutoka kichinjio kule Kiselia. Lakini Jose, mbona leo inzi ziko mingi hivi? Usijali. Inzi huwa ni mizuri. Unajua, wacha nikuambie kitu mama. Unajua wewe, sasa bibi ndio professional. Nikuambie hii maneno. Unajua inzi, ukiona inzi iko pale, iko kwa nyama pale, ina fry fry hapo, kidogo kidogo iko kwa nyama hapo. Ni vizuri sana, kwa sababu inasema, hiyo nyama haina sumu. Ukienda mahali na usione nyama iko na inzi, ujie hiyo nyama sio mzuri. Hata uende umasaini. Wanakuambia, hiyo ndio test. Hiyo ndio mtihani. Ya nyama imepita. Hizi mabusha leo unapenda kwenda mwisho wa mwezi kila wakati. Zenye hazina inzi hata moja. Iko na madawa. Sasa hapa ukikuja hapa kwa Jose Bushali, uone inzi, ndio maana ni rafiki zetu. Zinatusaidia kwa hii kazi. Si ndio? Sawa basi, nimekusikia. Umenisikia? Otherwise unataka gani? Nipimie kilo moja ya mince. Hebu goja hiyo inzi. Hiyo inzi hapo, wacha. Na ni kubwa. Na ni kubwa, ile tunaitaga ya choa. Si ndio hiyo? Sasa unataka gani? Mince, kilo moja. Mince. Kemamia? Kemamia? Wacha na huyo msichana kuja ufanye kazi yako hapa. Hiyo ndio inapatia wewe ajira na unaenda na yeye mahali. Mince, kilo moja. Kilo moja. Mince kilo moja? Kilo moja. Peke yake tu. Hauzaki hata doba ya nini? Hapana, siyo leo. Nitarudi mwezi. Kasamaki hapa, unaona tuko na whole fish. Kwanza hapo hiyo. Lakini usijali. Usijali customer. Mweke hiyo kilo moja. Sawa? Sawa. Aya. Sidiyo hivo? Hivo. Aya. Wacha nitoage hiyo. Hapo hiyo. Hiyo itoke.